Hola. Sisi kama shirikisho tumejipanga kwa msimu unaokuja, lakini pia tunaendelea na mazungumzo ya watu mbalimbali, wadau mbalimbali, angalau kuweza kuwekeza kwenye hizi ligi zetu mbili ambazo sisi tunaziona ni ligi bora, ingawa zina changamoto ya watu kwenda kuwekeza kwao. Kule ndio tuna misingi mizuri. Lakini pia msimu wetu wa leo kwenye tunzo hizi tutakosa tunzo za ligi za miaka 17 na miaka 20 ya vijana, kwa sababu ligi hizi kutokana na ratiba bado zinaendelea. Lakini mwaka kesho tutajitahidi tutakapokuwa tuko hapa bado na hizi ligi ziweze kupata tunzo kwa wale ambao wanastahili kupata hizo tunzo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila mwaka tunaboresha zaidi. Nisichukue muda huu kuzungumza maneno mengi, isipokuwa niwakaribishe na niwashukuru kwa kuweza kuacha shughuli zenu kuja hapa kujiunga na sisi. Baada ya kuzungumza mawili machache kutoka hapo katika hoteli ya Rotana jijini Dar es Salaam, huyu ni rais wa TFF Wallace Karia ambaye ametoka kuzungumza hapo kama ulivyoweza kumuona. Sasa baada ya kuzungumza ndo tuzo zikaanza kutoka. Twende kutizama sasa, baki nami tuangalie, je, mchezaji gani amechukua tuzo na katika kipengele gani. Kabla kwenda huko, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel hii ya Rini Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwa tunakuletea basi wewe unapata kwenye simu yako. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Rini Media, lakini pia tuna page pale na tuna group yote tunatumia jina hilo Rini Media. Na Twitter pia tupo pale, Twitter tunatumia jina la @RiriTV, na Instagram tunatumia jina la RiriMedia_online. Sasa twende moja kwa moja katika tuangalie washindi wa tuzo ambazo zimetoka leo tarehe 7, ambapo zilikuwa zinafanyika katika hoteli ya Rotana kwa ushirikiano wa NBC ambayo ndio mzamini mkuu, na Azam Sport ambao wao pia ni warusha matangazo ya moja kwa moja, lakini pia ni wadhamini kwenye haki ya matangazo ya video. Lakini pia TFF na ambao pia ni ndio wahusika wenyewe kwenye shughuli hii. Tunaanza na tukitizama kwamba mchezaji bora wa Azam Sport Federation Cup ni Abduli Sopu, mchezaji bora ni Fatuma Isa Feti Dansa. Hii ni kwa ajili ya kwa upande wa wanawake. Upande wa wanaume ni Abduli Sopu, mchezaji wa Azam kutoka pale ambaye alikuwa anacheza timu ya Coast Union. Lakini bao bora limefungwa na Fiston Mayele, ambayo mechi ilikuwa Yanga vs Biashara United ya Mara. Kwa hivyo kama naweza kurudia hapa kwamba Sopu ndio mfungaji bora na mchezaji bora wa mashindano ya Azam Sport Federation Cup. Lakini pia kwa upande wa wanawake ni Feti Dansa, na upande wa goli bora limetoka kwa Mayele, na goli hilo lifunga zili ya Yanga wakicheza na Biashara, aliwafunga Biashara. Huyu ni Mayele, mchezaji wa Dar es Salaam Africa. Lakini pia the MVP award MVP award imeenda kwa Yaniki Bangala. MVP award nafikiri unaelewa, mchezaji bora ameenda kwa Yaniki Bangala, ndende kwa Yaniki Bangala. Lakini pia kikosi bora cha NBC ni goalkeeper Diala, mabeki bora Juma Shabani, Zipo Junior, Inonga Baka, Mamunyeto, viungo ni Bangala, Feitoto na Sopu, washambuliaji ni Mpole, Mayele pamoja na Sako. Hicho ndo kikosi bora. Tuzo ya kipa bora wa ligi ya NBC amekwenda kwa Djugu Diala wa Yanga. Tuzo bora hiyo imeenda kwa Djugu Diala. Lakini Djugu Diala huyo tunamtizama kidogo hapa kwamba yeye mpaka anakuja kuchukua tuzo bora ana kitu gani, kwamba yeye kacheza michezo 23, clean sheet 15, goal conceded 8, penalty saved 0, na clean sheet per game ni 0.65. kwa hizo ndio takwimu zake za huyo Djugu Diala. Kwa hiyo tuendelee kutizama hapa washindi wa tuzo mbalimbali, baada kuishia hapa kwa Djugu Diala ambaye yeye ndiye aliyechukua
tuzo hiyo. Kiungo bora wa ligi kuu ya NBC ni yani Kibangala, yeye ndio kiungo bora yani Kibangala amechukua tuzo hiyo. Mchezaji huyu wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini goalkeeper bora kama nilivyokuambia Djigu Diala, beki bora ni Inoka Banka, kiungo bora ni Yaniki Bangala. Inoka Banka kama nilivyokuambia yeye amechukua tuzo naye kama beki bora. Clara Luvanda huyu anatoka Yanga Princess, ameshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu ya wanawake. Huyu anaitwa Clara Luvanda, amechukua tuzo ligi bora ya wanawake. Tunakwenda kutizama pia tuzo zingine hapa. Kocha wa timu ya Yanga, yeye Nasir Nabi, amechukuliwa kuwa kocha bora wa msimu huu wa ligi kuu ambapo tayari ameshachukua. Tumtizame sasa Nabi naye ana vitu gani ambavyo amevionesha ambapo kama kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Tunatizama hapa michezo aliyosimamia, michezo 30, ameshinda michezo 22, draw 8 na hajafungwa mchezo hata moja. Goal scored katika timu yake amefunga magoli 49, goal conceded magoli 8, clean sheet 22. Hizo ndo takwimu za Nasir Nabi akiwa kama kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kutizama, tunaendelea kutizama kuona tuone hapa kitu kingine wa washindi wengine. Champion boy yeye ni Abdul Suleiman Sopu, kinara wa mabao Azam Sport Federation Cup akiwa na mabao 9, na yeye amepata tuzo yake hapo, amepata tuzo yake. Lakini pia amepata tuzo yake huyu kijana Abdul Suleiman Sopu, mfungaji bora Azam Sport Federation Cup. Lakini pia kuna Bakari Shime, tuzo ya heshima ya rais wa TFF kwa kuiwezesha Serengeti Girls kwenda kombe la dunia. Timu yenye nizam pia ni Tanzania Prisons. Kwa hiyo Bakari Shime yeye amepata tuzo ya heshima kwa kusaidia timu ya Serengeti Girls kwenda katika kombe la dunia. Lakini timu yenye heshima ni Tanzania Prisons. Hiyo ndio timu yenye heshima, Tanzania Prisons. Lakini tunakwenda kutizama pia tuzo zingine hapa. Tunakwenda kutizama tuzo zingine hapa. Kwa hiyo hizo ndo tuzo kwa kifupi ambazo zimechukuliwa. Yani Kibangala kama nilivyokuambia yeye amekuwa MVP. MVP. Kwa hiyo hizo ndo tuzo ambazo zimekwisha tolewa mpaka sasa. Tuzo zimesha tolewa mpaka sasa hivi. Lakini pia tuzo ya mfungaji bora top scorer yeye ni George Mpole, amechukua tuzo hiyo. George Mpole ameshinda tuzo ya mfungaji bora ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Amecheza mechi 30, amefunga magoli 17, ametoa assist 4, na amehusika katika mabao 21, na mfungaji wake average ni 0.57. huyu ni George Mpole, naye amekwisha tayari chukua amekwisha chukua sasa tuzo hiyo, ameshachukua tayari tuzo yake na yeye kama mfu.